26 2019 Simba wakipata ushindi wa mabao matatu kwa moja, mabao yote matatu 2-3. Agosti 6 pia dimba la Benjamin Mkapa, Simba wakipata ushindi wa mabao mawili kwa sifuri, mabao yakifungwa na Leandri Onana Esomba pamoja na Fabrice Ngoma Luamba. Vikosi vyote viwili kio vinaingia show za CAF, ni show ambazo zinaonesha msuli mkubwa kwa mataifa mbalimbali kwa maana ya klabu zake, na ndicho ambacho kinakwenda kutokea kwa wakati huu. Wekundu Msimbazi Simba na uzoefu wa hali ya juu katika michuano hii, kwa miaka hivi karibuni wamekuwa kitoa kimasomaso kanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla wake wa michuano hii ya CAF, wakifanya vizuri kwa wakati mwa timu nane bora barani Afrika ambazo zipo katika ile michuano ya African Football League dhidi ya USM Alger. Wakati huu ikiwa manahodha wanapata maamukizi kabla ya kuanza safari, dakika 45 za kipindi cha kwanza, na wachezaji wote kwa ujumla kumbukumbu inaturejesha mpaka mwaka 1995 katika klabu bingwa AM ulimalizika pia kwa sare bao moja moja, pia ikawa aggregate ni mabao mawili kwa pande zote mbili, na wakenda katika changamoto mikoja penalty ambako Simba wakapata ushindi wa penalty 4-3. Ilikuwa Simba kina George Masatu, Malota Somaron Katebe na hodha ambaye pia ni mlinzi kwa upande wa Power Dynamo, lakini Mohamed Hussein naye ni nahodha kwa upande wa Simba na ni mlinzi pia. Yeye ni wa pembeni, lakini Aaron Katebe ni mlinzi wa kati. Namna ambavyo mwenye chipepo ameanza leo hii, Mulenga Lawrence nyuma katika lango, lakini Aaron Katebe, Dominic Chanda pia akiwa naunda ile safu ya ulinzi. Kondwani Chiboni, nyota wa zamani wa Canada Devils, yuko hapa kutoka upande wa kushoto. Lakini katika safu ya kiungo yupo Linus na Frederick Mulambia, huku anaongoza mashambulizi ni Joshua Mutale na Andy Bob wa Boyeli. Roberto Oliveira Gonsalves Robertinho Ayubu Lacred, mchezo wake wa kwanza huu, akiwa anatambulishwa leo hii Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Shemalon Fondo, Henoki Nonga Baka. Ukilinganisha na kikosi ambacho kilicheza mara ya mwisho kwa pande zote mbili, kwa upande wa Simba mabadiliko ni wachezaji wawili tu. Ali Salimu alianza katika mchezo wa Simba Day, lakini pia Saido ni Bazonkiza naye alianza Libya, ikiwa ni mafuriko na tetemeko la ardhi. Na ndivyo ambavyo wamefanya hapa mwenye chipepo, kocha wa Aba Yellow Power Dynamo yuko hapa akiwa na kazi ya kuli. Roberto Oliveira Gonsalves Robertinho. Simba wapo katika shura, wanapeana mawili matatu kabla ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza, na wao lake Zambia. Mwamuzi yuko tayari kwa ajili ya kipenga, kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, na mchezo rasmi umeanza. Amani ikufikie popote pale ulipo, karibu sana katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, ikiwa ni raundi ya pili. Raundi ya pili ambayo Simba dhidi ya Power Dynamo, ama Power Dynamo ambao ni wenyeji katika mchezo huu dhidi ya Simba katika dimba hili la Levi Mwanawasa. Ni mchezo muhimu kwa pande zote mbili, nikukumbusha kwamba Simba wameanza katika raundi hii ya pili, lakini Power Dynamo wenyewe walianza katika raundi ile ya awali ya kwanza ambapo walicheza dhidi ya African Stars ya Namibia. Mimi ni Kirofenesi Ghalib Mzinga nikikupa simulizi ya mtanange huu. Twende pamoja tuone nini kinatokea hapa. Cheza kwa kichwa mpira ule. Joshua Mutale Budo. Joshua poteza mali. Wanaondoka Power Dynamo. Safari na kwenda mbele zaidi. Kwenda akijitangulizia mpira, lakini anakutana na kijingi kutoka kwa Henoki Nonga Baka. Ni foul ambao amefanya Henoki Nonga. Wameanza mpira ule, lakini anaambiwa pana urejeshwe nyuma zaidi na sikuruhusu. Mwamuzi amekataa ambacho wamekifanya Power Dynamo. Nyuma ya mpira yupo Dominic Chanda. Dominic Chanda kapitisha mpira kwenye nusu nafasi, amekataa Kibu Dennis Prosper kwenda kudhibiti mali ile. Chiboni Kondwani
acha tena mali kwa utulivu mkubwa. Frederick Mulambia nyuma katika safu ya ulinzi. Aaron Katebe, diagonal pass inajibiwa kwa kichwa kwenye umiliki wa Simba. Kibu Dennis naiacha mali moja pembeni, Chama Kletas haikupita ile, imekataliwa na Dominic Chanda wa kurusha karushe. Simba Kanute amekwenda kulinda Kibu Dennis, uende nje, na mwamuzi ametoa faida kwa Simba. Yupo chini Kibu Dennis, Prosper akiashiria kupata maumivu makali katika mguu wake, alikutana na Owen Tembo, miongoni mwa nyota ambao hawakuwepo katika mchezo wa kwanza, hakuanza katika mchezo wa kwanza ule wa Simba Day, sio wa kwanza, huu ndio wa kwanza, ule wa Simba Day walikutana hawa. Owen Tembo huyo hapa. Shomari Kapombe ameanza. Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis bado yuko na boli ile. Ataka kufanya nini Kibu? Anaanza moja kwa Kanute. Imetengwa tena pembeni huko, Shomari Kapombe anamimina cross ndani kule. Imepita mpaka upande wa pili kwa Leandre Esomba Onana. Mpira umekwenda nje moja kwa moja, wanufaike nao Aba Yellow. Kondwani Chiboni merejeshwa tena, Kondwani naunganishwa tena kwa kichwa, boli imekwenda nje moja kwa moja, akarusha tena Aba Yellow akikimbilia Kondwani Chiboni, fullback ya kulia. Leandre Esomba Onana amekataa akiwa katika kugombea mpira na Chiboni Kondwani, lakini wanufaike Simba. Muzi anasema hivyo kwamba umetolewa mpira nje na Kondwani Chiboni. Ameshaanza na Chama Zimbwe. Na kukumbusha tena, mimi ni Kilo Fenest Gari Mzinga katika ubao. Niko hapa Levi Mwanawasa. Ayubu Lakre. Shemalon Fondo. Ila kusogea na mpira Shemalon. Cheza mahali, lakini waamuzi wanasema ni madhambi yamefanyika, wanufaike Simba katika hilo. Wamefanya foul. Haya, ameshaanza mahali pembeni Leandre Onana. Mohamed Hussein Fondo Malone. Ayubu Lakret. Henoki Nongabaka kapitisha mpira ule katika njia kwa Shomari Kapombe, anaingiza ndani kule, lakini kibendera kiko juu kwamba mpira ulisha kwenda nje kwa 100%. Ameshaanza Aba Yellow. Lawrence Mulenga ameondosha mpira ule mbele zaidi, unajibiwa tena kwa kichwa John Soko. Haya, akapoteza boli ile, ni pasi alipeleka kwa Chama Kletas. Leandre Onana kwenye umiliki wa Shomari Kapombe tena, na mimina cross ndani kule, na kwenda kuikamata golikipa Mulenga Lawrence. Golikipa huyu ndiye ambaye alifunga mabao matatu na Medi Kagere mwaka 2019 katika ile Simba Day pale Benjamin Mkapa, lakini Simba Day hii ya pili hakuwa yeye. Ekwa mpira mbele, anaujibu Henoki Kinonga Baka. Kapombe Yes, majira ya saa 10 kamili za jioni South Africa Mashariki leo hii pale nchini Zambia, ndoa la pale klabu ya Simba itashuka dimbani zidi ya Power Dynamo katika mchezo wa kuania kuingia katika makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo yes unaiwakilisha Simba kutoka Tanzania na Power Dynamo kutoka pale nchini Zambia. Ni mchezo mkubwa ambao kiukweli unabeba hisia za mashabiki wengi zaidi katika nchi ya Tanzania nako katika bara la Afrika kwa ujumla. Kwa maana ukweli Simba wamekuwa bora katika kipindi hiki cha takriban misimu mitano wakiwa wanafanikiwa kutinga katika hatua ya makundi wakati wote. Leo hii
Simba Sports Club watashuhudiwa wakiingia katika mchezo huo wakiwa wako fiti na wachezaji wake wote wakiwa fiti tayari kwa ajili ya kuwania kufuzu katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Mchezo huo tutarusha live kupitia Sports HD. Wewe makini, wewe tayari kwa ajili ya kupata taarifa hizo ambazo tutazileta live kutoka pale nchini Zambia. Bana, kama ni mara yako ya kwanza unakutana video zetu, basi nikusiweze kusubscribe kwa ajili ya kuwa miongoni mwa wale ambao wanapata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa hapa Viva HD. Kumbuka Viva HD ni kituo pekee ambacho kinakupa taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, lakini pia bila kusahau highlights za michezo ya ndani nje ya Tanzania, lakini nako katika bara la Ulaya na Afrika kwa ujumla na Asia. Tunakutakuwaribarisha kwa kukupatia highlights za michezo hiyo yote. Nikusii sana kama ni mara yako ya kwanza basi unakutazama video hii, basi uweze kusubscribe na kuturn on notification ili wakati wote muda wote ambako tunapost video basi uwe ni miongoni mwa watu ambao wanaipata moja kumoja na kuhabarika kwa yale ambayo yanajiri katika michezo kwa siku husika. Hii ni Vivo HD. Nikutakia wakati mwema sana. Kumbuka Watanzania wote kwa ujumla pamoja na mashabiki wa Simba, tuko upande wa Simba tukiombea ifanye vizuri huku wataniwa wajadi Young Africans wenyewe wakiwa pale nchini Rwanda. Kwa ujumla tunaziombea timu hizi ziweze kufanya vizuri katika mitu